Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji mtazamaji Faraja Yangu TV. Tunafunga safari kutoka Manzese mpaka Mbagala za Sabii. Tumekuja kukuletea burudani na leo hii tuko katika madrasa ambayo binafsi nimesikia muziki wao, muziki ni mzuri sana. Sijui kwa kuwa sisi kazi yetu ni kudanvulia zile madrasa kongwe na madrasa zenye kutoa burudani. Niko na mwalimu hapa anajitambulisha anatoka madrasa gani na anapatia siri ya madrasa hii. Na mwalimu, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Samani mwalimu, unafahamika kwa jina gani? Mimi naitwa Ismail Jumanne Kinjagara. Na madrasa hii inafahamika kwa jina gani? Madrasa hii inaitwa Al Madrasa Al Jumuiya Islamia. Hii kwanza unaposema watafanana na madrasa kongwe unakosea. Hii imeanzishwa mwaka 1990. Yaani madrasa zote hizi unazoziona hapa mpaka wasifu wenyewe hawajazaliwa. Jumuiya ishazaliwa tayari. Na madrasa hii mwanzilishi ni nani? Mwanzilishi wa madrasa hii ni marhumu Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, Sheikh Jumanne Kinjagala. Ameanzisha huko Mbagala mwaka 1990 polini kabisa. Na tuanzie mwanzo wa madrasa hii na mpaka kufikia hatua sasa, ni mafanikio gani ambayo makubwa kwenu nyinyi jumuiya mnajivunia? Majivunio tunayo mengi sana, kama moja matatu tunataka. La kwanza, imetoa walimu bingwa hapa Tanzania, wanasoma nje, wengine wanasomesha hapa samani, wanafundisha nje, wengine wanafundisha hapa, na vile vile ina vipaji mbalimbali vimetoa hapa, na vile vile tunajivunia kama mafaza wa Mbagala hapa. Kabla ya kumalizia hii, kwa nini mafaza wa Mbagala, tuje hapa hii kasida ya kwenye ziara ameka nani? Samahani kidogo. Nasema kabla ya kumalizia kwenye hili jina la mafaza Mbagala, tunataka tujue hii kasida ya leo ya ziarani ameka nani, kwanza kasida mpaka kwenye mziki. Hii kasida tumetunga wenyewe na mipigo tumeka wenyewe. Sisi hatufundishwi na mtu. Tumalizie kwa hili, kwa nini mnajiita mafaza Mbagala? Kwa sababu fanya ufanyavyo, wezi Mbagala kukuta madarasa inayopiga rufu na kaitwa rufu kweli, kama jumuiya wengine wote bado. Na ndio maana tukajiita si mafaza na wakongwe wa Dar es Salaam na Mbagala pia. Mimi naomba nimalize hapo kwa kumsikiliza Sheikh wangu Ismaili. Baada ya kutuambia kwa nini wao wameita mafaza Mbagala, nikwambie kwako mpenzi mtazamaji Faraja Yangu TV, usiache kusubscribe, kulike na kushare. Ni mimi nilipotea kutoa Hamdu Nyanza, nyuma kamera yuko Mustafa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.